Habari rafiki yangu na nini? Pata bora jambo. Ah jambo hapa. Sijamuona siku nyingi. Yupo yupo. Eh. Eh, tuna iko safari. Crossing the road now. No. Oh there, yeah. He's on the road now. Going to charge us. Ameshavuka. Yeah, nice. That's a good one. Tuende pele kidogo. Tuende. Aya, okay. Magu. Magu.